Arusha, bangi zenu mwisho mlangoni. Sina muda wala mudi ya kwenda hospitali kulipia nitakaye muumiza. Huu mji bila mboi mboi mambo hayaendi. Kwa hiyo, mdakika moja, tujoti na kuchukua wewe au boshori lako. Unaitwa nani? Hapo baba la baba, mimi naitwa Jose Mimoshi, natokea kwa Murombo. Haya, tuoneshe ulicho toka nacho kwa Murombo. Dingi, mimi na kipaji cha kutangaza mahabari. Habari gani unatangaza? Mi habari zozote, yani mixer, babrayani, mambo gani, mavifo vifo, mazaga yote, mi habari zote na kanyaga. Aha, kwa hiyo we ni matipapasi. Ebu tangaza hiyo habari. Kwa majina mimi naitwa Jose Mimoshi, nawaletea habari kutoka viwanja hivi hivi hapa. Kuna mtu alikufa ghafla. Tukaangalia kwa mbali kwa mlango wake, tukadekelea, tukaona kama kuna madamu yametapaka hapa kwenye mlango. Tukashika, tukaweka midomo wazi. Atukamini tukaamua kusogea. Tumesogea pale. Dingi, uwezo ukaamini utakuta damu alichomwa choma vibaya, yule alichomwa na nini? We Jose, wakati naanza nilisema bangi mwisho wapi? Ni nje ya mlango baba la baba. Sasa hicho ni kipaji au bangi? Mbona umeanza kusumbua mapema jamani watu wa Arusha? Hebu toka. Next. Habari. Zipi za michezo au burudani? Hebu imba bwana. Ah, naitwa Neema kutoka Mianzini. Kiziwi nini? Ah, ni kweli. Mimi sina baba, sina mama. Niko naishi kanisani. Kwa hiyo hapo natakaje? Hey, ni kweli. Wanawake wengi vipaji wanavificha. Mimi nacho, nitaimba nyimbo yangu. Hapa lazima uimbe nyimbo yako. Hizo za kusikiliza umezisikilizia wapi ndotoni? Sijapenda kuwa hivi. Sijapenda kuwa hivi. Sijapenda. Mimi mama inambia nama nilikuwa mzima, ila sasa hivi sijui kini kutani ni utotoni. Mama kuniambia, hakuniambia. Mimi mama kuniambia, hakuniambia. Hehehe, wana nicheka mimi. Hapana, hapo sio kwenye kulasi ndo naenda, kwenye kulasi ndo naenda. Hapo bado. Usifike huko, staki ufike. Na wewe. Sasa kama umeniolewe. Nilikuwa nachekwa sana. Kunyamazisha mbona kazi nyingine. Nachekwa, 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 nachekwa. Nataka mume niolewe. Oh. Imeisha. Ndoni samona mkula muda watu wawili. Kumbe watafuta mume. Hebu toka. Hata kama mimi kilema, so hivyo. Usinitukanie mama angu. Mama angu ameingia hapa. Nani amekutukania mama yako? Mwenyewe. Tena mara mbili kama mama yangu mara moja. Security, hebu mtoeni huyu. Hausikii, umeenda kusikiaje kama kuna watu wanashindana? Toka. Mwenyewe na chako pia kikavu. Kaniambia ninacho kikavu. Kinini? Ndio shida ya kutukana na viziwi, anakutukana tu sila mbele na nyuma kajambia mwenyewe. Hebu mtoeni. Next. Naitwa Irene James, mimi ni mwenyeji wa Moshi. Nikasema niwasubiri huku huku Arusha kwa sababu huku mimi nakaa limited. Na wewe mzima au umekufa kiungo chochote? Ukiwa na maana? Wewe ni mzima, ayaanza. Hatimaye ni leo, ni siku yetu muhimu, arusi yetu, uwepo wetu Jose. Hehe, isi ni ndugu, sisi wetu ni mwandani wangu, harusi maua, tabasamu, suti na shela. Acha tufurahi, wote tufurahi, harusi maua, tabasamu, suti na shela. Acha tufurahi, sweeti, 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 haikuwala. Hata sisi haikuwa rahisi kukupokea. Looting Limited huku tutakuua. Hii marafiki mnaowajaza wenzenu na vipaji jamani, najua mpo mnaniangalia, mwache unafiki. Unafanya kazi gani nyingine? Napika mtori. Haya, katafute wateja. Next. Habari? Salama, karibu Nyamibezi. Tutakusikia kweli? Ah, hapana. Unaweza kuibalance kwa sababu nimekaa sana Marekani. Nikasomea muziki pia. Haya, imba. Long time ago in Bethlehem,
So the Holy Bible said, Mary's born child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. A man will live forevermore, because on Christmas Day, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Ewa, mlikuwa wapi nimezunguluka mikoa yote, wewe ndio umenikosha kidogo. Sio kwamba unajua sana kuimba. Hapana. Umeongelea Christmas. Umenikumbusha ambaye tulivyokuwa tunashindana ukatika, mshindi anapewa soda. Haya. Tukutane kwenye finali. Kwenda kajiandae. Na upunguze bezi, arusha kwa hili, tukutane Mtwara. Kwa Makonde, msisahau kunifollow jamani Instagram, ameniba account yangu. Ninatumia account mpya inaitwa yombo_msukuma255. Are you there? Bosi, kuna habari mbaya kidogo. Wale wadudu wanataka kuingia waimbe. Makonde, sasa nasikia ametangaza watu Arusha na Wasukuma ni wamoja. Hiyo taarifa akakwambia nani bosi? Hakuna njia nyingine, piga piga simu tumpate mheshimiwa niongee naye. Nao hata kama hawapo kiishali sitaki kuwajaji. Nikageuza geuza geuza bandama hapo, wakanipiga wakanipeleka kama mwizi, wakapewa laki zao. Pigia simu nimpigie nimpate mheshimiwa. Unaitwa nani? Naitwa Kafe. Una dakika moja tuoneshe kipaji chako. Nitaimba malaika. We imba hata shetani, muhimu tusikie sauti. Malaika na kupenda malaika. Malaika na kupenda malaika. Sijui nifanye ije. Ngoja nikwambie cha kufanya. Achana na kumpenda malaika, mpende Mungu aliyemuumba malaika. Unakaa wapi kwanza hapa da? Nipo Mbagala. Kiwanda cha Lasta cha Mbagala kishafungwa. Hapana, bado kipo. Haja kaombe kazi. Huku utapigwa na chupa za mashabiki kwenye stage. Unavyoimba wewe nyoka atoki pangoni ngo, na akitoka azima akuwe ili umwachie kelele. Asante kwa kutupotezea muda, haya kawai usafiri. Next. Naitwa Simon na nitaimba gospel ya Joel Lwaga. Sabai kama nilivyo. Haya tuone utabakije. Maisha haya tunapita tu. Hali hii ya sasa ni kwa muda tu. Shindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yuhai. Kidogo unaingia ingia, unaingia ingia. Tukutane raundi ya pili sasa, kalewe sifa. Next. Mambo Mtelezo ndo habari ya mjini. Wanaambia mimi mambo tunalingana. Wataka kujua kuimba uchukuliwe kwenye mashindano, hata adabu huna. We msanii gani una adabu? Ebu imba uende. Mimi nimekuja kuimba nyimbo ya Zuchu, siji. Nishakwambia imba. Zuchu anaangalia hii show, ataona wewe ni nyampwaso au unafaa kuweka back vocal. Sawa. We zombie. We zombie, he. Watakuroga. Are you wonder? Zuchu. Saa saba ya usiku ndo unanita nije kwako. Siku nzima eti siku misijaona simu yako. Eti nije tuonge. Unafanya masihara. Unaniona mikenge. Unaniona mimi fara. Siendi, nasema siendi. Usiende kokote, nani wa kutumia hela? Yaani umewahi alfajiri na kuchukua namba za mwanzo kama mtu wa maana, kumbe kipago tu. Unajishughulisha na nini? Nauza supu jioni. Haya, katafute wateja, huku tutakuua, utapoteza hela za mapromoter. Next, jamani, nimempata mmoja tu mpaka sasa hivi. Habari, mimi naitwa Po kutoka Kinondoni. Haya, tuoneshe unondo wako. Nitaimba gospel ya Nyundo Pillars, inaitwa Nyundo hivyo hivyo. Ndo witumie vizuri hiyo nyundo, ikikurudia inapasua mpaka ubongo. Alafu mnakimbilia nyimbo za kidini ili michongaishe na maneno ya Mungu iwe ngumu kujaji. Hebu anza. Imbeni sifa wasafiri wa mbingu, nyimbo tamu, nyimbo zenye furaha. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, sauti zenu zitoe sifa kwa Bwana. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema, japo tulitaka mbali na Bwana,
mikononi mwake alitubeba, pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha, aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Imenda. Sasa hiyo ndio imekutoa. Unatumudu eti? Yaani sisi hapa tunatoa dakika moja. Wewe enda kuongeza sekunde zako za. Asante kwa kushiriki. Next. Ah kaka, mimi nimekuja na shida moja, nahitaji msaada. Hapa upo kwenye mashindano, upo kwenye mkutano wa mheshimiwa Makonda Arusha. Ah brother, so hivyo. Ungenisikiliza kwanza, afu mimi na kipaji, yani hivyo nataka mimi kufika mbali. Kwa hiyo yani kama kuna nafasi tofauti na hii pia unaweza kanipa tu. Ebu acha shobo. Sasa si ndio wimbe wewe msanii gani? Ebu imba bwana. Sawa. Tazan, my Tazan. Aja mushigari mushigari. Shut up you. Shut up. Tazan. Mera dunia, dunia, mera dunia. Dunia. Wesha lukano wa Play Store hivi. Kwa maazo wako hapa tumekuja kucheza eti? Mbona kwa nje mzima kume kwa ndani ushali wana wadudu? Ebu toka usitake tujuane upande wangu wa pili. Mnanchosha jamani. Mwingine, next. Naitwa Mwantum. Ushao na mwanamziki aitwa Mwantum hata aliendani. Haya twende kazi. Sitaki marafiki. Wewe ni mwingine. Mwenzenu ni wapiye. Napendwa mimi kushinda hivi. Ni wapiye. Napendwa mimi. Usituambie huyo unayempenda umekuja naye au yuko nyumbani? Yupo nyumbani. Haya kamuimbie. Umekuja na sauti yako kama umebugia nyama ya moto. Hivi wewe ukiwa romantic sina mtisha mtu. Haya nenda kawadisie nje unavyopendwa. Haya next.